Wakati si watukufu waheshimiwe kwa mor swali mwingine na karibishiwa ni mtukufu Idris Yirje Trebabi Bahu za maswala basi na muda mshashi wangu mwende na utepo ze lens harafu garuwa nao hama ipreti ila etuwa sibaba hanu manana mwono suku wa pare pres nenda rakawa masahili wakati wa kaitepo za telo wa tuna mbaku kendele yao kutuliziwa bila lazima tende ni risalamu harma waishilizi ni wagadizi watukufu wa e matangazo ya hayo amtani kayange juka nziro ukaya hanisi amaroho rahari jadhukuru isajirie juma ya jana kuhusu ya raisi ya wogu joni kanafasi ni jitikeleze yao zonjuha maduka ya adani lazima haina mkomori ulondoshe hitwa kutiko juu ya sikitihe ya koze neza jiru ya zilani ya halafu ya fikiri ya jifikiri haswa amdanika ya walone ezi yani wanwa siyasa ya lazima wafikiri ndonondo senongoza birazila iliri hifadhi ya tiyahatu haswa uelevu haiza nongo kuchangiza wanu wajuweza kufanya ili sijeri vingi biha isi hiva hanuko kukane tu mandarisi ani enzia hatu isi ya nani nuka ila nori juzi sekaya ya mne ijan wa mhame kumili na mine yani hata ya jaya renge shono de chapani kusikidona ya lai tamuru ya uwera isi wahenti hiyo jia hiyo matuka uyele waje kwa mthani kaya angapo nuko mili ya kwa mbili na johanani si sinde haku na nuka uchinti tama uliyo hamwenti inamna se roho za jaya na sitongeza o mnejana uchina usin uchina maon ya kamili hautu na mwano zendia za mbira ya jipo henda nafanya nuru kukasi na hata mafaida chande kinyume na zile nyao zile mendele yao amge amdani kaya ngele zimu walonezi wana mwilo nono kaya meke nga mwono mwozi njami seo mwaza nwo zila chande awele kaya ula kutitifutama ila maji ya honre komi ya tuangeze peja na ule apanyazi yo mwozi ya vili tukadana mitana kaya amu anwa siyasi opposition haso hano isi wahenti hatu naranza na katijanza inti hatu wayo che keti wayo chikaya vena raisi ya tuchagulo hanzi ya zanyongoha iyo yonu ya rihamaka wahide haso hamo ya Afriki ya mgeni ya razumoro na mwendo tena kaya wanenda wati tena hamo ya Afriki buko kastina sirkani watifiku watinyama atakuwa tinti kwa njia mwa miharbati mkuu nyezi mkuu wae lakini ngele zimo amdani kasi yon kwa sese wa henti ni dhidikwa dhani ni rais wa henti nisa henzia za ukaya bake amani ya mwina mno kufanya nisa henzia za ukaya bake hawa ya siyasa ido ni kawa nuse nafasi za ujua mwuruwa ni lienti chari sike mvu njia mkuu kazuja sike miharbati wa mwenti nijibwane Kwenye kila siku na haramu yukoaya, ijo kiri, sisi wakomori ni kama Sudan, remane, mfano kwa wana wano kaya mazuri, kwa wana wano wakazija, wangu wana wano wamwali, wangu wana wano wamaore, sijo kujo kiri, ata wana wano alama ya hazu, kwenye kila siku haramu yukoaya, ba ama ya dunia, kusikini si amani yako ili, abu ya tu kanzia almasharia, amesha mema. Kei mbaama ni liyo. Sijiri songeza mbaama ni yoyi zimia hatu. Jihudu harumatamu. Zentu na kantana ambi harumwe Yesu ala ilu. Kamina tipendate na nisigaresha la hashinu. Nijitekeleze harumwano mkuu za vira. Isila nifum tzano ya hoa. Kaya bafanyi ya mahakama. Kaya wandu waliukubahiza. Wakumori.
hauwa jen wenao wabaizarma sikosakosa wena maore uke mahakama ya hatu wa hukumu wa wafungu namna ndalika yote nungu nyangu asabike ya munga mwono kubo kongi lazimu na situali wa ule namna ya usiswarifu chanu kwa nao jwa fanyi hama walama wangila tenyeno ajini abungi mdia roha honu wendo hivo ya mungu ya mwati niloji ya mungi lazimu ya mahakama fanyi namna hii chanu atuonika indongo ya ndani ya henti wanika ikamba pasha kosa kosa ala wangaziji hene nzuwani kwa titi ukafanyo watabu kwa wala wakosa kosa hene nzuwani maori kwa lazimu watike tabu mitabu yu liyondo kaya ina mungu upashio kosa kosa hau avio hau nani bangu ula uharu maisiwa hene ya mwiswa shindoji lazimu kena ipande shi wanisoka uflani dani ikamjeni ikamwa hundani chaga naipande shi wanisa ukaya hii nge haki ya ndi mwanzo ya ndi hamwezi amge mwezi kanda ni nisikiti he swafu ni laani swafu ni juzi se maswa alika ibane mahakama ya hatu ya lidika maori Faransa wanongo wa wano juzi ukaya pacha maajeishi wa Faransa waka uja hunu waje wa ulise maajeishi wa hatu ye nungu ya handani wetendeza uhifadhi ya masiwa hani mwa kufugua zina ni safara hamwezi na mwara mwara mwa unono nuka ya imanu ye gardu kuti hiyo ya Faransa ya imansi ya iswarifuwa ya iswarifuwa ya ibiriri yao ya ibamao yu ikansi yao iliri zi ya fsele maore chayyo kitu hifadhi ya ziyada wa mwara mwa niraji mwge manunge lazimu uri yenzi hili ya mwenu kaya manu maramu umaru kisikali hatu kweli uwenao hata imakama ya ridi kaya maorisi kumori manu sisika ulina ukaya ya bubafanyi ujumbe mhuu waenda Azerbaijan mafanyi wa mkonsi wa dunia wa usuwe maore ukaya inu ya milo ya Faransa hazi ya toza haki kwa fikiri kaya ya serikali wajua pashare duja hilo harumwa ni kukumanyalili yo kwa Tazwini vano New York ame onu wa hezele ji chatuka ya wajua wanike naamu ya Faransa amazwa yungwezi wange tika wana masila hani tikilezezi fikra hangu ya wana urebati inu vano genje niji harumwa ya lesu alala husu ye e ma ushtaka nafanya we cour supreme yabika ngone masuala yabo ndio nuzise ngone na mnauchi okay tsikanza kapla rejende ya hamwe masuala options ya hansi bang he de question ya mahakama ya la ila kuka na hilo kana kwa mori wa rekoneseu direkte ma yoka na mao kwa tsiko mori babo kwa siasa na hiyo sisi jijibu le swala ilo tilijibu sisone sakaye bono ndo ndio Tuni saizi ukai kema haka mawafanya izu. Ya muhama wadidi kama wale Faransa. Abuge ni suara ilu, sati ni jibu. Wati na uleji kutera, maka sana fasi nji. Ok, narendelele, habada hemi ratisasi kwa yore wasu mkwagole mbede ya kawusha mungu mbege kongu, narkisi ya ukana mesaji wa suu mana, mwagwa yungu hadara haja ya tosha hamushi mbede kongu. Iba le prenti ya mbede kongu. Bala lelo yenu, ti hundu barua na yerewa na avoka kabili ya mavoka buku wa upande wa serikali katika ya mahakama buka ya mabudai na namba au sikobo avoka kwa mabudai wa serikali ya nira barua ya kaunti sika ya yeye wa bukaya ndipo nafanya katika lugha nzi kayabo ya la mashtaka hangu kaja katika toka nyere ya lelo hili kumkai benza sio tu ya mika ya devani kuru waridizo au hiyo
ni namna serikali iwana ya kiwani yao amona shtaki bas mimi amona shtaki tibia makartas nge ili jawabu chinde kur supreme yani jibu yani jibu ni avoka wa serikali anika ndo mahakama au kachofanyishi au kur supreme sele kur supreme ni rege decision kwa mimi simrujo ndo ndo za ndo za mahakama ndo. Alafu atatipua mwaha ila namna kaya tuzijuano o waonesha kaya mahadanatu tamono ya la mahakama hama paske wanu kutuzi nguza hao zo hulu ganzi ya chazi nengu kuhu wendo kami kajasi nungano kutu mwaka namna ya ya huvuruza hoti ya kubabawi shai ya ya muhimu wahanga nukaya mimi sina haki ya kufanya mahakama yale haswa ndugu noye namna wakawa fanyaza ndugu zao yani zenu kuzi za jiri zile ukaya ikayae zi hatua zahe zahe zisiwa zahe ma governor ndugu ziharalo aungatino hizane ya SJJ iyo kijani husu wala iyo mwamawe na mna yuka iyo kijani husu asawai amu mimi nzina faida ya nafsia ya hama nungo jizu ya utsaha nungo jizu kaya mimi mkomore sha ila ukaya ima guverneur hatu wa zahawu ya lazimuzi mire haruma ya esi kwa visa nzina furso ya ujani harayo abu yakaisha chenungu za nihu sumu hii. Yori ya nini hada nini kuwa ambao. Ya vili kuwa onisawa, onisawa kaya, ni hatua ya rengwa, ila, ila idu mbuwe sharia. Asawa kwa nihu ambao kaya, ikai visa ila, kitu chongeza, ila hatua ya rengwa. Ye guverneur, izimwa hati. Na wisha ria namne na yatia ama ya dekre ya makaya ikaya ye esjeje kadati ya visa ya we dekre yo nul ya we izi mi hatu tukaye no namna ya ukaya se dise no gozi tuli hani ikaya serikali ya juu wa juu hizo serikali ya bwani fanya o ama namna watu waone serikali wanu serikali ya bwani kende fanya urongo kwa serikali ya juu hiyo kaya tinesi suhala suhala luka ya ekesi kali ya juu harmoze huta mahsus za hee shisiwa wa haraya na huyo hatu wa hiyo izimu hatu wakiyoni na mna wanesa uka mimi wano mago ila uka yanja wani wajameza nungu na ruisu na mbiyo kanga muna halako lazimu nisinya na tusi ya hiyo nga wanesa ula ujinga wa hangu harmoze nungu isi wakati tinungu zijono nono. Elatena ukaya. Wanu jahuda muda ya nililia. Paske yapkera de nizami shabili namna nilewao mukaya mamudai warao. Iko wajwa wa nililia wajwa tumori zisha ya nesikali iwazalieta mwuzunwaji. Amge mimi jahuda muda ya nililia. Napu yani yanulisa. Chahani ubisha namna kaya tina mfumbua. Chahani tina kaya nuhu enuwa. Yoka hongezi la makafanya. Kajafanya hanono hono. Namna kaya nga lakitwa mbhala. Kwa zimu ni sija na tusi. Hamge yode mbonzi wa siwa. Yoka wano mbiya basa ya. Zabaki nukani wone enifanya. Yasa. Nuki enifanya. Woyo kambiona. Abjuhadisi. Namina muda ya haki. Yanulisa ili nijue kanga mwa za utapala ni tapale ikakabati ya boba na kwa nuse na nuko ya sarasa unami nuka hama kirtasi hiyo wano ye wanile sika la hane saka ya mimi ni lazimuo ni kondaneo sababu ni libe mapesa hama kaya izona atsahat kajabu ganzia. Aku cici ayah kursi prem. Harmo haz,
Donc, il y a des gens qui sont libres, il y a des gens qui sont libres. Il y a des gens qui sont dans la vie. Il y a des gens qui sont à ses dépens. Il y a des gens qui sont condamnés à l'équivalence. Parce que les gens qui sont libres, ils ne sont pas les gens qui sont libres. Ok. Il y a des gens qui sont libres, il y a des paroles. Yahe avoka wahe sekali shara hata hava hakujaparwa nekuhuwa ukana wa statuye ukana wa rejiteo irreservable au sha iso paroli za avoka heba haini saifu watoto wa desisu wa panu yo tuzeli mwango tsemu tuzeli mwango tsemu chai enamna na mimi nelewa uluka mimi tishtaki avo yesirkali yashtakiyo Asaka mtao kaya, isiwe sirikali yafanya, zizimua, zizimua. Ya mwame imi, gami upane, sireme sirikali zanzia. Yo kutatishe kuru supremo. Mwame kuru supremo. Mwame ye sirikali kama mshtakilo. Ndoku wa hemu, ndoku ya ye mudaiwa haa kuwa hao, uo ne uje ya nabi ka tijawa. Mwame tsujua, ene mwaze nungo tujua mwaka. Ndini ambao, tsujua. Donc, il y a beaucoup de gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train Chance, non, on fait un nombre de choses pour le chéri. Parce que Mimi, je me vois de mon abat, donc, il a dit, on a ce chéri. Chance, c'est bien. Sinon, on a si bien. Tu n'es pas là, y'a bien. Elle est circulaire, elle a trouvé ce chéri. On y reste, quand on a raison, on y dit, si on dit, on y a mis 4 jours, on y dit, on a la foi, qu'on est majeur, on a fait, on a fait, on a fait, on a Et la semaine, c'est quand même le bout de la carcozao. La hasoyo, hakiyahat. Je me disais, moi, je suis un peu de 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 Ala la jifia, hani nuksona kaya kwa msigori na machu. Nuksona kwa msigori na machu. E jizu na mawukaya, kwa msigori na haki inosu, hani rewanehekama no sisi wakumori, si wanadamu. Raya mkumori kena haki. Walonezi, kwa nato juwa wame, izo wanzao. Wamiyemwe ni namna wanzao. Ika wafanya namna iyo, ya mwa walimiyo mashaka nsipia. Na mwuzi mtu ajiri ya njumwa, ndio kini zijiri, kura na yesu. Hila namna, wanuwa liyo. Mwanaba mechiwa liyo, zile kikala zifanya kwa yale kakumina nani ya mwuzi. Kwa kano mpango, mpango maksusu wa kusema mashitaka ya hawashipata tuko ufani wa zikani ya mbali ya kuchote. Iba huliyo ni sekurite kawa kusopia mbuka na mbuka maizi. Iba mbujali, Muhammad wa kwa mbujali ya mwuzi, kwa kari chenda kwa mbaya mbuka. Femini nchere wale suara. Tatigoliho, daila insecurite parihani hao hakumayensi mfano nisa tijijana mwarengwa enda ya hansi wa mila nipe mahakama nchwa mili enda uri hamaiti iba kwa manahamada wewe uzo ujuweko wa kumarua shwe Hani tizama yuti jiema tizama kwa ya tamani tunesama nuka ya tunese fikra amu hamani sualapi rizimu emane mwanafanya zila ne namna alasi mwanaza elewe Ni ile ukai ile namna chungwa ya Yusuf. Mano ikani mafungwa ngo ya security. Yabo ngarfungwa ho security ya maraya. Security ya maraya yudo kai na mdojua ni la weba ni le demo wa watu nakaya isikalia hangu ni ziao. Ni rega wa mte pirizo. Sheka kama tutu la pirizo kwa ni sikalia Faransa au ya Arabia. Security ya ikomo ya hatu huno lukaya. Mano, uhandu wa jiwa eshi kati na kanyanga kwa hamana zinu kanyanga kwa karasi mwore kwa hamuja
Vorrei scrivere te no così. Capo Anna, capo Maria, come ori, capo la sesizio. O Monziani, o Genao. O tu già fai in Hila. Capo sa, ci cazzo un uomo, ma ti su, mi fumo, a passuè magari a carmen zia, a vira, a sua, a giusta. E vedi security. Security è anche a, o a nazi, o a armo, a rifat. Ma tu fai, e mi sciavo che aveva armo, a dire. Security non caia. E cara mo se venuti la priparissa. Non so già che un giorno che esageri in suoni. Tu vedi la gente non giusta. Abbiamo che è zonende. E tu non hai già, e non posso andare. O non vuoi tessere a moi, ma è insecurity. Ma che vuoi dire, ma non posso andare a moi, io non ho insecurity. Perché insecurity a moi, sì, che la moglie è lì, e non ho un po', e non ho un po' di sinistra. La moglie è lì, sì, che c'è la security. Ma voglio che è circali. Che tu fai, se la smi fai, e ripesce a una dama che è l'udenzi. Quando diciamo che sicurezza è capace di magia, capace di magia. Quando ti assicuro, ti assicuro, il mondo, catena per magia, uno, catena per magia, fai la tua vita, c'è anche la smuia, la roja, il sahibido. Uno, il parsebido, il diavolo. Uno, capace, quando la sicurezza è capace di magia, capace di magia, quando tu fai la tua, quando tu suona, e non è sicurezza di magia, è un desiderio. Io li ho lasciati in città, ora muoio in roca, vanno. E non lo faccio. Quattro che Zaccaia, un adamo, un mese a mezzo. E tutti che tu hai, se non vuoi mucazzi, perché tu si pari, sai, non è la zia. Io, la smetto, e tu mi sei un altro amore. Non che sicurezza, io, non che si sia in città, e si sia in città, e non giorno in città, e sono cosa. Io, che io posso mi salvare a voi, mi si vuole se vuoi fare. Ora abbiamo deciso di condividere il segno che ti resta, che è l'ultimo mezzo, scendi di comoda, che è la banda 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 che è la banda